Katika siku ambazo walinikosea heshima, The Voice ni leo. Waliniambia eti mimi nije kufanya comedy. Mi umri wa comedy umeshapita actually. Nimewaachia kina Chavala na wengine ambao wanachipukia. Kwa sababu ni mwaka wangu wa 29 nimefanya comedy. Sasa itakuwa ni aibu eti mimi leo nafanya tena comedy. Lakini kuna safari nilikwenda na The Voice. Hii ndo huwa wanaipenda sana. Tulikwenda mkoani Mbeya. Wanaotokea Mbeya wanafahamu kuna sehemu inaitwa Tukuyu. Ogodile. Ukifika Tukuyu ukiendelea kama unaelekea Kiela kuna sehemu inaitwa Ushirika. Sasa ukifika pale Ushirika kuna unaingia ndani, kuna chuo cha walimu kinaitwa Mpuguso. Ndomo mwe. Ukifika Mpuguso unateremka kwa chini, kuna kanisa la Moravian Lutengano. Tumekwenda na The Voice Lutengano pale. Kanisa likuwa timiza miaka 100, ile kanisa la Moravian. Tukawa tumefika, tukawa tunashangaa ambavyo walikuwa wanaimba. Wako bize, tofauti squeeze, nyimbo za squeeze. Unasikia yule ameama key, yule sija ameimba flat, yule yuko nje ya biti. Miaka yangu kwa mna biti wala nini, unachomekea hapo hapo. Sasa tumefika pale Mpuguso, pale Lutengano, ikakaribishwa kwaya kuu. Wakati huo huko Dar es Salaam tumetoka na kwaya KKT Magomeni Mviringo, inaitwa kwaya Safina. Tulipofika basi ile kwaya kuu ikapanda. Enzi hizo unaweka mguu mbele step, alafu mkono unakaa nyuma, alafu nafanya hivi. Ilikuwa hamna jasho, siku hizi ndo mko bize shingo. Enzi hizo hamna nibebe wala nishushe, mnaenda tu. Sasa wenyewe wakajipanga wale kwaya kuu mbele, tukajua wako serious. Sisi tumekana madogo hapo The Voice. Mji mtakatifu wa kweli ulio, kuna biti la Kinyakyusa ile. Hebu mnipe kidogo tuende naye. Wapigaji, tuko sawa? Msiende, msinifunike, maana nyinyi mmekosa muda mrefu wa kuimba, basi mna uzongo. Msinifunike, volume chini kidogo. Mji mtakatifu wa kweli uliopambwa kabisa. Mji mtakatifu wa kweli uliopa. Alafu wale wenyewe walimu wa kwaya, kuna mtu alikuwa anaitwa Ombonise. Ombonise. Ombonise ni jina la Kinyakyusa. Ombonise. Huyo. Akaja anafanya, mimi nilijua traffic, kumbe ndo anaongoza ile kwaya kuimba. Kwa hiyo akaja pale. Mji mtakatifu wa kweli ulio, wenyewe wananesa kabisa. Mji mtakatifu wa kweli uliopambwa kabisa. Wakaja wakaimba besi sasa. Hatujui kama tutafika. Sasa wao ndo wanaoimba mji mtakatifu wa mbinguni. Alafu wao wenyewe pia hawanaweka kama watafanya nini? Watafika. Lakini sisi unapakua tu ngoma inaenda yani. Kwa hiyo wakaimba, tukatoka na wakati huo naitwa ile jina lile la nini, Obama. Damoba. Hapana chezea Damoba. Na leo vijana wetu wamependeza namna hii, wa ni handsome actually. Yaani ukiacha mimi na wao, wengine wote mpaka waende photo point. Ili wajiongezee. Na ndio maana ukienda Facebook wachaga wote, picha za Facebook wameupload kuanzia hapa kuja juu. Wachaga wewe. Sijui kwa nini upload full, sijui. Sijui kwa nini upload full. Wana upload hapo kuja huko. Sasa mwambie tukutane mlimani sita. Sisemi mimi. Nisije kashindwa kutoka hapa. Lakini tu tumuombe Mungu atusaidie. Wanyakyusa wengi wao wanapiga picha za mbali, miguu tu ionekane. Face.
Kwa hiyo unakuta kuna Wachaga natamani wao nyemsha na nyakisa habari kwa Wachaga. Kuna kabila la Waluguru. Unafahamu short chases? Kwa sisi wa zamani tulikuwa kwa kadri ya Tanzania, mpiga solo akiwa Diblo Dibala. Kwa kuna mcheza show mmoja anaitwa Emolo. Asa Emolo sio bibi, msianze sema ya ongea sasa kaa wewe. Unajua swala urefu inategemea tu unalinganishwa naye. Mimi sio mfupi actually. Yaani unalinganisha nani anaweza kama amekupita au umempita. Kwa hiyo urefu na ufupi ni situation. Yaani kuna watu ambao nikiwa nao huko ndani nimepita kama nimesha wewe njoo. Sina nani mimi nimempita. Yaani nategemea tu umelinganishwa na nani. Kwa hiyo usikwazike. Anasema huyu mweusi. Hata wewe pia unategemea. Maana kuna wengine weusi actually weusi. Akishika mtoto anaanza kula anajua giza limeingia. Kwa unakuta mambo yanakuwa ya ajabu sana. Asante sana. Huyo ndo Sasani huyo.